kigali ndio mambo kwenda KBC. Mambo itakuwa hivi, mambo sawa. Wewe. Basi shindano limeanza, shindano la mita 5000 na bila shaka tunakaribisha kwa wenzetu Paul Kimboe aweze kuendelea. So once again, ladies and gentlemen, the women's 5000 It's a long list, Eddie Chelimo, Gladys Mwamboka, Celestine Tepko, Sheila Chesa, Doris Chepkoech, Rebecca Cherok, Edna Kimayo, Chepetich Langat, Lucy Chepkemoy, Leah Rotich, Valencia Chakisha kuwa washiriki wa gwaride watakuwa tayari wakati tukimaliza mbio za leo ili tuweze kuwa na mazoezi ya gwaride ambayo itaweza kufanyika hapo kesho mbele ya mgeni rasmi wa siku ya kesho, ikiwa ni matarajio yetu ya kuwa itakuwa si mwingine bali Inspekta Jenerali wa Huduma ya Kitaifa ya Polisi Mhandisi Japheth Koome ambaye vilevile ni rais wa bunge la shirikisho la polisi Afrika, tukiwa na matumaini na maombi yetu ya kuwa ataweza kutumbukia nasi hapo kesho kwa kuweza kushuhudia kufunga kwa michuano hii ya makala ya 12. As we make a last call for the women's 3000 meters steeplechase and the men's 3000 meters steeplechase. Team managers, please get your athletes to the call room. 3000 meters steeplechase. 3000 meters steeplechase. Last 200 meters to become the winner of this year's 2024 National Police Service Champion in the 5000 meters. In the 5000 meters, Sheila Cherotich. Let's appreciate her as she comes down to complete and become the winner of the 5000 meters. Gladys Mwamboka, let's appreciate this lady. Let's appreciate Gladys Mwamboka as she comes down to take the silver medal in the women's 5000 meters. Let's appreciate her as Ruguru overtakes Nelly Chepchumba to take the bronze medal in this year's 2024.